Eric Omondi nataka kumwambia kwamba mambo ya kupigania unga, mambo ya kupigania wananchi aachie baba. Yeye afocus na mambo mengine. Yeye afocus na wanawake, zile vitu zake za Lgbtq, avae nguo za kike, avae wigi, vitu kama hizo. Hiyo ndio kazi anaweza. Kwa sababu ulikuwa umekeep time. Kwa sababu mimi ni tajiri tunajua kwamba time ndio pesa. Time is money. Yo. Okay. Sawa, Ringtone leo huwa tumekuzoea hata birthday mingi ukienda wewe unaendaga na mahela ya kuzawadi. Leo umejipanga vipi? Leo nimejipanga na pombe. Nilisikia kwamba hivi ni mlevi, nimemletea wine lita 5. Yeye ni mlevi. So leo umeleta wine kama zawadi? Nasikia wanakunywa sana na bwana yake, so nimewaletea wine. Wine gani? Champagne. Ya pesa ngapi? Ya 12,000. 12,000. Yeah. Ni ya Kenya, umenunua huko mama? Haitengenezwi Kenya, imetoka Ulaya. Okay. Sawa. So apart from wine kuna zawadi nyingine umeletea hivi? Hapana, leo simeletea kitu. Nimekuja leo kama mtumishi wa Mungu kuwaombea. Okay. Na hii ni umebeba? Biblia, neno la Mungu. Biblia ukweli? Sababu kuna fununu wanasema hizi ni dictionary iko na cover. Ni Tumbili alisema hivyo. Hii ni dictionary iko na nini? Hii ni kitabu ya Yakobo. Hii ni kitabu ya Ezekiel. Hebu sema nisomee your favorite verse. Mnaijua kwa akili. Tuambie your favorite verse apart from John 3:16. Blessed is the man who never walk in the counsel of wicked, but is delight in the law of the Lord, and they walk day and night. It's like tree planted by riverside. Because Psalms 1. Naweza kukariria mpaka Psalms 1 chapter 1 yote yani. Chapter 1 yote naweza kukariria. Okay. Ndio imenitengeneza. Okay. Na leo chama niko humble, sijakuzoea hivi, nimekuzoea ni mtu wa mbwembwe. Kwani uko humble leo? Niko kiroho sana. Leo uko ni kiroho? Naona hapa kuna mapepo ni mengi. Wapi? Naona vijana wamejaa mapepo, akina Tumbili wako na mapepo mengi, so tunajaribu kutangamana na mapepo. Okay. Mapepo nataka tu yanione aogope. Okay. Sawa. The last time tukiwa na chama ulikuwa uko na bandage kila mahali kwa sura. Leo uko soft vipi? Nimetoka scanning leo. Nimetolewa bandage leo. Nitarudishwa kesho. So zimetolewa leo, zitarudishwa kesho. Nitarudi hospitali. Watu wanauliza uko na shida ya kichwa? Mgonjwa, daktari anasema vipi, kuna hitilafu ndani ya kichwa changu. Nahitaji kwenda kufanyiwa operation. Kichwa unajua huwa imeshikana na akili. Ndio wanasema niko na shida. So kuna shida ya akili? Sijasema niko na shida ya akili yangu, lakini wanasema kichwa changu iko na shida. Tangu nigongwe rungu na ule mwanasiasa, kichwa changu iko na shida. Okay. Sawa. So chairman, labda kwa haraka tu ningetaka nijue yani hivi kichwa changu ni mbaya. Naweza kukupiga kofi. Hapana, sijasema kupiga kichwa. Hapana, unajua sasa hizi lazima nikuulize maswali sababu kuna kichwa. Umesema kichwa chako si nzuri. Sasa hii naweza mpiga tu 2 ngumi. Na sasa. Lakini hapana. Uwezi. Chairman, birthday yako ni lini? Mimi sijui nilizaliwa lini. Hujui birthday yako? Tarehe yangu ndio sijui. Lakini mwaka ndio najua 94. So hunanga birthday wewe? Sijai celebrate birthday tangu nizaliwe. Sijakuwa na hiyo tangu uzaliwe. Hujawahi celebrate birthday hata siku moja. Nimetamani sana lakini sijawahi. Uko na miaka ngapi? Nizaliwa 1994. Lakini focus na interview yangu si juu ya mwaka wangu. Okay. 94 lakini hujaoa. Sisi tunang'ang'ana kwenda mbinguni, Yesu anarudi. So kazi si kuoa, kazi ni Yesu anarudi. Okay. Wewe unaenda mbinguni Yesu akirudi? Ndio. Basi focus na hiyo. Okay. Tunajaribu kutuza wokovu na imani. Okay. Yesu anarudi. Tunahubiri, tuko busy kuhubiri, mambo ya kuoa achana nayo. Last time Eric Omondi alishikwa huku kuja kumtoa chairman. Na wewe waga tunajua Eric akishikwa tu hivi uko hapo station unakuja na hela zako, unakuja na kama milioni 1, milioni 2. Lakini this time maandamano 2 zimepita hujakuja. Eric Omondi yuko kazini, analipwa na NGO. Kuna nduru za kuaminika kwamba analipwa kila maandamano mmoja analipwa milioni 5. Eric Omondi kila maandamano moja milioni 5. Uko na evidence? Sina. So ni fununu, ni ndururu za kuaminika za mtaa.
Sasa kwa nini usikuje basi kumtoa kama labda ni mbea? Sasa mtu analipwa milioni 5 kwa muandamano wako kazini. Mimi niache kazi yangu niende kutoa mtu wako kazini? Eric analipwa. Hata Boniface Mwangi alianza hivyo. Eric analipwa 5 million kwa maandamano. Kwa maandamano mmoja. So far amefanya maandamano kama ngapi? 2 Sasa yako na tajiri. Sasa ni tajiri hapa. 4. Mmoja ako na pesa. Sasa amelipwa 20 million. Kama wanasema ile Range Rover ako nayo alipewa ndio aandamane. Sasa I think loan imeisha. Unaweza ambia nini Eric? Eric Omondi nataka kumwambia kwamba mambo ya kupigania unga, mambo ya kupigania wananchi aachie baba. Yeye afocus na mambo mengine. Yeye afocus na wanawake, zile vitu zake za Lgbtq, avae nguo za kike, avae wigi, vitu kama hizo. Hiyo ndio kazi anaweza. Uko na hasira na Eric? Kwa nini? Eric Omondi alitudanganya sisi wote kama kuna mtu ambaye anafaa kuwa na hasira ni mimi. Tumespend pesa, nilipea Eric Omondi milioni 2 tukifikiria anapigania unga. Kumbe Eric Omondi alikuwa anajitafutia unga mwenyewe. Hakuwa anatupigania unga yetu. So hapigania unga, anajitafutia unga. Chairman. Sawa. Uko na swali TIV? Sasa sina swali, ni kumkaribisha tu chairman pale kwenye sherehe. Karibu sana chairman. Lakini chairman angepatia 5,500. So nataka kuambia nyinyi vijana ambao mnajituma, kwa nini umekonda? Asante. So guys, tunajua amekonda kwa sababu vijana Asante. Unga imepanda bei yetu. Asante sana. Uliza chairman, mbona chairman haji kwenye celebrate? Muulize huyu chairman huyu. Kwa nini huji kwenye celebrate? Sina gari la kuingia kwa zile. Anafanya interview za magari ndogo. So usiku ataanza kufanya interview ya magari kubwa nitakuja. Si nianze na yako, magari makubwa nianze na yako chairman. Mimi sisaidii watu wa kwanza, na nataka ukishaanza ukuje. So mimi KRG alikuja na gari kubwa. Gari gani KRG alikuja nayo? LX 570. Ya mwaka gani? Ya mwaka 2010. Hiyo ni hapana. Yake ni ya 2010. Hiyo ni bei moja na Mark X. So hiyo ni bei moja la Mark X. So ni kama Mark X mpya alikuja nayo. So siku utaanza kufanya celebrate ya magari kubwa. Magari kubwa ni kama gani kwenda juu? Magari kubwa ni gani kama gani kwenda juu? Nataka ili kwa sababu ya chairman nifanye research chairman anaenda magari gani, hizo ndo magari naenda nazo. Mercedes S Plus S550. Ama huyu kijana akitaka kufanya celebrate kuja kwangu Runda, kaa kwa geti, nikitoka unaonesha gari, unasema chairman ametoka na gari.